with the people around here. But one of the things that nataka kuwaomba ni kwamba, you know, governor, last year wengine wetu tulikuwa kwa Azimio, tulikuwa tuna demonstrate, tulikuwa tuna kwa maandamano. Mimi nilikuwa kwa hiyo maandamano. In fact nilikuwa natembea na anticipatory bail hapa kwa mfuko, ndio wakiniuma niweze kujisaidia. Matacha alikuwa hapo, I think mnakumbuka hiyo wakati. And you know, this year we had the same issue. We had an issue of a finance bill ambayo wananchi walituambia wengine tuanguke nayo, tukajaribu hiyo maneno. But I want to send some caution. Najua mimi nilikuwa Kisumu the other day, governor, kwa mkubwa wangu anaitwa Wandai. Wandai was my boss. Wakati alitangazwa waziri, hiyo ilinipata off guard. Wengine nilijua lakini yake sikujua. Nikaangalia nikajua kweli hii siasa. Ule mtu alituambia tuweke kwa lands, hakukosea. Ule mtu juzi nikiwa huko Kisumu, nimekaa na Mandago. Nikamwambia Mandago, kaa, kuna mtu anafaa patiwe mic ni wewe. Ndio waambie wa Kenya, kumbe tumegundua hii kitu tunakuweka tunapigana bure, then baadaye mnapata watu wamekaa pamoja. I want to ask our Nairobi MCAs, because iko maneno tumekuwa tukisikia huko. Mimi niko bunge, ninajua what has been happening in Meru County. Najua nyinyi pengine mumekatalia hapa. And Meru, hiyo mambo imekuwa ikiendelea huko Meru. You can destabilize our county to where we are no longer focused on maendeleo. So that is one thing I want to request. Hata sisi kuna ma impeachment zingine tu. Nyinyi watu wa UDA mlikuwa mnaleta bunge, sijui nani mnataka kutoa, sasa tena mumegeuka, mumerudi tena. I want to request you, tafadhali, let us put Nairobi first, let us focus, because hata mimi hapa Embakasi West nilikuwa kina Ronaldo hatukuwa team moja nao na Nairobi, but we got to a place we figured sisi ndio tutaumia. We must be able to put our constituency together, we put the interests za Embakasi West pamoja, so that we can ensure tuweze kudeliver for our constituency. So mimi nitawaambia ile siasa mnataka kuleta huko, we have bigger issues, governor. We have issues such as the fires that zimekuwa zikitupata. And I want to commend your officer called Bramwell. Huyo nikimpigia simu hata saa tano usiku, saa saba, anashika simu yangu. He is able to respond even the fires. Unfortunately, kuna ile tulilose two people pale. But at least you respond. Ile kitu nita encourage is you need to have more hydrants za maji. So even as we put this e-borehole up, I'm hoping although uweke hydrant ya kuconnect maji. Lori sikuwa ti inaendea maji mahali. If there is a way ineza pata maji hapa umoja wana, so that we can respond a bit faster on that issue. I also want to request Ibra, because we ulinisaidia mambo ya environment, iko barabara zile ziko. Sasa si lazima nasumbua governor. Kuja kuna barabara ziko hapa inako. Hata Ronaldo ananiandikia message hapa, I mentioned to you. Na ile kiwanda ambayo iko pale KCC ya Lami, kindly put it to good use. But sisi tumekuambia 30% lori zikitoka tatu, moja ninaishika mguu na iwacha Embakasi West inatufanyia kalami kidogo. Those are the things that we are hoping we can be able to do together with the county. Otherwise, governor, mimi sitaki kuongea zaidi hapo. Nataka nikupongeze sana for the job that you've done, the job that we've done with the county, na niombe hawa watoto wetu. Si sasa chakula imekuja. Watoto mko hapo. Si mnajua last time nilisema lazima tushinde bidii. Mwalimu, si that is our competitor. My governor, when I was here last time during the AGM, wazazi, nasijui kama wazazi wako hapa. Kuna wazazi wa umoja wangu? Leo wajakuja wazazi, ni mmoja. Mnakumbuka AGM, hawa watoto waliitisha basi, nyinyi mnaitisha ablution block. Sasa, kama mwanasiasa, ideally nyinyi ndio nafaa nisikize, juu nyinyi ndio mko na kura. Lakini hii ndio Gen Z inakimbiza watu. So, wacha tu deal nao, na I'm sure governor amekubali, tugawane hizi shida kidogo, so that we can be able to take our constituency forward. Otherwise, kwa hayo mengi na machache, asante sana. Akumali, wende unarudishia program. Asante sana, and may God bless you all. Thank you very much.